watu wakiongea lazima waanze kutaja wajuzi Raila mbona hivi na sio mzuri. Ah, Ndindi Nyoro mimi naweza mwambia kama kijana mwenzake apunguze mdomo na arudi kwa shule asome. Na ninaamini Ndindi Nyoro akisikia maoni yangu ile naongea akirudi kwa shule 2032 akitaka president ataweka kashago chini. Anaitwa Sabina Chege. Huyo mama ananiuanga. Najua ni wako tunaweza kupeleka kwa. Lazima nipeleke siku moja. Sasa kwa Ndindi Nyoro ndiye anaweza kupeleka. Ah, mimi sitaki mambo ya Ndindi Nyoro. Bila mama ameumbika. Siku ya leo ziko sawa. Na sura yake inauza. Hi guys, hope you're doing well. Welcome to Chege. If you are new here, karibu, karibu, sana. And if you're a returning subscriber, thank you for tuning in. So I've got this amazing man. I know namuona online, kila mahali, ni celebrity. Hata saa hii anapigwa pigwa masimu. Sijui ati amalize, aende. Kwa nini una bodyguard? Zina bodyguard. Hey, anapigwa masimu, ati sijui ni. So tunafanya tu ka interview ka haraka haraka. Man in politics. Anakuanga tu fan wa Raila mbaya orange versus blue hata nasambanga akiwa kwa kwa sanduku ati sijui itaekwa side moja orange side nyingine blue. Wacha tuongee naye kidogo. Habari gani? Mimi niko sawa. Leo hauna hasira? Nashukuru. Kuna mahali na kuanga na hasira, kuna mahali pia na kuwa na hasira. Kwani wewe kuenda kuzika kwenye Nilifanya ibada wakati Ruto alikuwa na afisa. Hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya. Lakini Ruto na mwana huko na Ndindi Nyoro. Wameenda. Tunashukuru pia wameakilisha Kenya. Wameenda kwa manufaa yao. Na hatuna budi pia ya kuzoea venye wanasema tuzoee hiyo sauti. Na pia tuzoee uchumi mzuri. Na tunamtambua kama the sitting president. Kwa na Rigathi Gachagua, makamu wa rais. Tunaamini ya kwamba watatufanyia vitu vizuri kwa sababu walisema wameweka 10 billion, 20 billion, 100, wakafikisha 200. Tunaamini watafanya kazi mzuri. Na mimi kama opposition leader wa vijana katika nchi ya Kenya, kama Mungu ataniweka hai, niwe na kumua. Ni kuhakikisha ya kwamba nishindia ni pesa. So ni lazima pia wakue na heshima. Siasa. Heshima kiaje? Heshima, naongelea heshima kwa sababu ukiangalia watu wakiongea lazima waanze kutaja wajuzi Raila mbona hivi. Na sio mzuri. Najua mzee kama Raila mbona hivi ni mtu ambaye amefanya vitu mingi katika nchi yetu ya Kenya. So inafaa heshima. Uweze kujadilia Raila mbona hivi. And the sitting president ni mwenye wako hili ya masamuri. Raila Amolo Odinga amesaidia watu wengi, wakiwemo Wajuya. Msaada ya Mdavadi amepitia kwa mikono ya Raila Amolo Odinga. Moses Wetangula amepitia kwa mikono ya Raila Amolo Odinga. Hata Bolo Odoma amepitia hapo. Wakina nani huyu mwenye amekuwa waziri wa sport, Echesa. In fact, Echesa alikuwa makanga, manamboa matatu, pale kwetu Mayoni. Kupitia kwa mikono ya Raila Amolo Odinga akakuwa Minister of Sport. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga ni mtu inafaa heshimiwe na apewe heshima pamoja na familia yake. Kwa hivyo nasema kama Ndindi Nyoro kulingana na miaka hajaheshimu Raila. Ndindi Nyoro kulingana na miaka yake inafaa bishani na mtu kama mimi. Juu tunatoshana age. Na tunapotoshana age tunajua yeye ako na pesa. Mimi sina, ananishindia pesa. Lakini kwa mafikira na kuwaza na kupanga. Sasa tumekalishwa hapa na Ndindi Nyoro. Mimi nimekaa hapa wameniambia plani zenye nyingi tatembea. Naweza plani better sana kuliko Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ile kitu anafikiria ni kutusi Raila. Matusi mingi. Lakini ndani mwake ana uongozi. Kiongozi ni ule mtu anaonekana ukisimama mbele ya umati. Naonekana huyo ni kiongozi. Tumemwona anafanya bidhaa ya right man wa president.
Unajua kuwa right your president. President ni mtu ambaye pia akona heshima moja katika nchi ya Kenya kutoa pesa. So mtu yoyote ambaye anaenda upande wa president anaenda pale kwa manufaa yake. Pesa. So far wanaenda pale juu ya pesa. Hata Raila angekuwa anatoa pesa vinyo wanasemana. Unajua wanasema Raila ni mtoto. Angekuwa anatoa pesa basi wangekuwa saidi yake. Lakini kwa sababu wanasema atoi, ndio maana unaona watu wengi wale wanaenda kwa Raila wanaenda tu kumtenda. Raila Amolo Odinga tunajua ni kiongozi na angeingia angefanya vitu mingi. Sasa hivi tungekuwa tunanua unga 70 ile kusita ningekuwa nimekuja deposit ile kutoka ni 50. Hata vitu kama hizo ndio tunaangalia, tunaona kwamba ni kiongozi ambaye apendi mtu mmoja asaidike, anataka watu wote wasaidike. Nikiongelea hii mambo ya mbolea, walituambia kwamba serikali iko na 93 million hatujakata zile ziliwachwa pale na the sitting president ambaye aliretire Uhuru Muigai Kenyatta. Tuliona juzi wametenga 33 billion zimetoka wapi? Sasa ukipunguza mbolea, tumekubaliana umepunguza mbolea, mtu wa Mandera, Garissa, Isiolo, mahali watu wanakufa, amesaidika na nini? Juu huko hakuna mvua. So tunaona hao watu wa Garissa, Isiolo, Marsabit tunataka wakae ni kama pia wako kwa serikali, watengewe pesa ya kupambana na ile njaa iko huko, wachimbe mabaoni serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu walisema wanaanza na hasole, wahakikishe ya kwamba mahasole wa huko penye mvua inyeshi, wahakikishe ya kwamba wamepeleka huko mabaoni, wameweka kila kaunti huko maji, kwa kila kaunti hata wakiweka kwa kaunti moja bohole tatu ama mbili zitawasaidia na watajikimu. Alafu wapelekee pampu za kupampu hiyo maji kwa supply. Hiyo ndio future. Sasa mimi nafikiria hiyo ndio future, si kupiga kelele. Kele si matusi. Sasa hii ni manifesto na sijatusi mtu, na kulingana na manifesto ya William Samoei Ruto alipokuwa anatembea akisema ametenga 100 billion, 10 billion, hizo zenye alikuwa ametenga ndio tunataka saa hii. Moses Wetangula na Musalia Mudavadi viongozi wetu walisema ya kwamba ukipigia kura UDA umepigia unga ya 70. Tunataka hiyo unga ya 70. Kwanza saa hii hapa hivi naona ukiharakishwa. Ninaharakishwa kwa sababu nimekuwa pale Jivanjini katumiwa maguni na wakaniambia ujue hii ni serikali mpya. So mimi nimekuwa sasa wasiwasi, siwezi jua nitafika aje nyumbani, kwa sababu mtu akikwambia ni serikali mpya imeingia na yeye ni guni, unajua pia hapo imeleta tension kwa bunge. Naona na mimi sio ya kwamba nimeanza siasa kitambo, nimeuza sera za Raila na nikakataa sera za William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? William Samoei Ruto amekuwa kwa government 10 years akatuambia ataleta dapo nikagwama, akatuambia every year atajenga kila county stadium ya kimataifa imegwama, akatuambia atahakikisha vijana milioni moja wameajiriwa kazi, leo hii vijana hawana kazi. Sasa atatumia mbinu gani kama yeye sitting president kuleta hizo vitu? Museveni ana kitu hapa Uganda na tunaona rafiki ya the sitting president yule ya Samoei Ruto ni Museveni. Museveni atasaidia hiki? Hawezi. Maoni yangu hawezi. Museveni ni wale watu madikteta ambao wamekatalia kwa uongozi. Unaona mtu kama Bobi Wine, kijana mdogo mwimbaji ametoka chini na wananchi wakampenda na wakampigia kura. Mimi sijasomea politics. Hakuna shule nimeenda ya politics. Ni ile tu neema Mungu amenipea. Ndio maana huwa nachambua politics. Lakini sijaenda mimi am standard 3. Nilifika standard 3 masomo nikakata. Mimi sio ati niko bright kwa Kiswahili. But kizungu siko bright. Uko bright ndio nasikia Kenya watu wanasema na unafuatilia politics. Mimi nafuatilia politics, najua kiongozi na najua mwanasiasa. Sawa, message ukimaliza, message Raila kwanza. Message yangu kwa Raila Amolo Odinga.
ninamuomba na ningependa sana maono yangu ama focus yangu, ningependa sana nikutane na mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kuna maneno ambayo niko nayo yenye siwezi ongea kwa media. Nataka tukae chini tuongee, tupange itasaidia Kenya. Kwa hiyo message yangu kwake, handshake asijaribu kwenda. Na wananchi wamesema asijaribu kwenda handshake. Asijaribu na asijaribu. Mr. President William Samoei Ruto, tunaheshimu ya ofisi yake sababu amesha kuwa president, atuongoze kwa miaka tano na ahakikishe amefanya kazi, ahakikishe wale watu walisema makateli amedili na wao, kwa sababu hii mbolea ambayo ameshukisha makateli watanunua waweke stock, mbolea ipotee. Na kwa sababu mkulima anataka kupanda, kateli atatoa hiyo mbolea auzie mkulima 4000 na imekuwa 35. Sasa ni jukumu la William Samoei Ruto kufuatilia hao makateli ambao alisema wahakikishe hiyo bei imeshuka. Ndindi Nyoro, mimi naweza mwambia kama kijana mwenzake apunguze mdomo na arudi kwa shule asome, kwa sababu hiyo nafasi ambayo yako, arudi asome kama ni master, kama ni degree, arudi asome, atakuwa mtu mzuri. Na ninaamini Ndindi Nyoro akisikia maoni yangu ile naongea, akirudi kwa shule 2032 akitaka president, ataweka kashago chini. Tumemaliza hii maneno ya politics, though haiwezi isha. Nikimalizia, katika hii Kenya, mimi kuna mtu napenda mmoja hii Kenya, mwanasiasa. Mmoja hii. Nimedhani ni? Sema tu. Mwanamke. Ni mwanamke, si mwanaume. Siasa ni mwanamke. Ni mwanamke, ni mwanasiasa mwanamke. Anaitwa Sabina Chege. Video inaendelea. Huyo mama ananiuanga. Najua ni wakati tunaweza kupeleka kwake. Nasi unipeleke siku moja. Sabina Chege, Sabina Chege ni wakweli. Sasa ile kitu nafanya. Sasa nasema ile shule. Unipe namba yako na si ati nitakupangia. Najua. Mimi nataka unipeleke tu kwa Sabina Chege. Nimuone tu. Sasa kwa Ndindi Nyoro mimi sitaki mambo ya Ndindi Nyoro. Bila Ndindi Nyoro mimi nitaona Sabina Chege. Nitamuona. Hii mwezi ikiisha, hiyo ingine haishi. Lazima Sabina Chege nimuone. Ni mama ameumbika. Siku ya leo ziko sawa. Na sura yake inauza. Chakula ya mtoto iko sawa. Hiyo mzee wake akaye akijua akifanya mchezo pap. Nuru kanga kwa tayari. Ilikuwa majuto. Ni wazimio, si alikuwa ni wazimio. Ni wazimio ndani. Ni mama pia ako na msimamo. So guys, hebu tumalize hii video tukunywe chai. So guys, tumekuwa na tuko kaka. Hatuwezi maliza politics. Kwake politics ni chai, kwake politics ni chakula. Yaani unasikia kisema alifika standard 3. Na waingie. Mtu ni celebrity amejulikana kila mahali. Wape social handles. Waingie kwa YouTube channel yangu Nuru Kanga KG. Na wabonyeze kengele. Bye.